Imekuchukua siku ngapi kutengeneza? Mwezi mzima. Kutengeneza picha kutoka kwenye nani inahitaji taaluma. Eh. Mimi nilisomea mambo ya anatomy and physiology kwenye sculpting. Na nilisomeshwa na wazungu nikasema nisha. Ulisomeshwa na wazungu? Yeah, nimemtengeneza baba wa taifa, kuna sanaa yake iko kule Butiama. Baba? Baba wa taifa. Ulitengeneza? Yeah, iko Butiama. Ile sanamu yake ambayo iko pale Butiama. Iko yenyewe ambayo ni copyright ya baba mwenyewe wa taifa, ambao kila akiendaga kula ananipigiaga simu ya kunipongeza. Oh. Nyingine ni ya Mkapa, ilitakiwa niweke Dodoma, lakini nilitoa kwenye iko kwenye model. Baadaye tutafanya discussion kwa ajili ya kutengeneza monument ya Mkapa. Ndiyo.